Clouds TV, empowering lives. So when we are talking about moving the mountain, ni kusema kuondoa mlima ulio mbele yako. Na huu mlima ulio mbele yako inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni umaskini, inaweza kuwa ni challenges za marriage, inaweza kuwa ni mambo ambayo ni magumu katika maisha yako na misingi yako. Na mambo hayo yote yanakuwa ni kigugumizi, hayaondoki. So therefore, what is around you, it is the mountain. The obstructions, the challenges, could it be in form of diseases, could it be in form of poverty, could it be in the form of stagnations, could it be in form of any form of a challenge that is around you. That is what we call a mountain. And a mountain, when it is in front of you, it indicates that hawezi kuona upande ule mwingine. Kumaanisha hawezi kutoboa. Kumaanisha hawezi kufaulu. Maana kilicho mbele yako kinakuzuia kuona the other side. Na Biblia inatuambia, I am now making my covenant with you and with your descendants. For you to feel or to get the challenge of life, you must understand that already you have a covenant with God and your descendants. Meaning you as a descendant, it is not you who made a covenant with God. It is Abraham that made a covenant with God. So if it's Abraham that made a covenant with God, and God was promised your descendants, and we are all the descendants of Abraham, it means we are under the same covenant. We are under the same agreement that God had with Abraham. And therefore this agreement that God was with Abraham is that it has a foundation that gives you permit, that gives you leeway, that gives you power, that gives you authority not to be faced by challenges or be defeated by any form of a challenge. Because when you have a covenant with God, the Bible says, and God told Abraham, because you have not denied me, your son, because you have not denied me the opportunity, because you have not denied me the opportunity to surrender your son to me, to bless, I will bless you. And I will increase you as the son of, as the stars of the heaven and the sand of the sea. Then there is another special message he did to promise he did to Moses, to Abraham, that the gates of the enemies of your descendants will never prevail over them. That your descendants will be protected and fought for, because I have made an agreement with you that your descendant will never be defeated by any one of their enemy. Meaning that God gave a consent of fighting for you even if you are not existing. Because when Abraham was talking, when God was talking to Abraham, he was talking to Abraham who had only one son. And God was asking for that one son. And he was asking for that one son to be sacrificed. But through that one son, he gave a covenant and a promise that your generations will never suffer in the hands of their enemies, will never be defeated in the hands of their enemies. He gave them power and authority. When Abraham had a lot of challenges with Lot, and when they went to the new land that God had promised Abraham, then God told Abraham, because now you have abandoned Lot, and as I had told you not to go this journey with your family member, because there are family members that bring obstructions. Obstructions are not created by somebody who is outside. The challenges, the mountains that you are facing today, they are not from outside, they are from inside. Because of 2 or 3 things. 1, generational curses. 2, generational altars. And 3, bloodline altars and curses. These are the words that has really caused you to suffer or to stagnate. You are facing challenges today because of generational altars and bloodline altars and also generational curses. Moreover, there is another one. The territorial
altars. There will be no blessings in your life in the same territory that God does not want you to be. Abraham, for him to be blessed fully and for him to receive the mantle from God, he was told to get out of his father's compound. There are things that your father has been doing or is doing that will limit you from being successful. When you are under the same roof with your father, you cannot go beyond that roof. If you remain in that chamber of your father because it is of inheritance, and your father died when the money he had in his account was 10,000, that is the level you will die. You will die at 10,000. You will grow, you will go, you make a lot of money, but by the time you will die, utakuja kukufa ukiwa na 10,000 ile baba yako alikufa nayo, because you cannot exceed the umbrella that was created as a territorial altar. You cannot go beyond your father. You must be removed. That is why God removed Abraham. Akamwambia ondoka kwa baba yako, uende mpaka ile nchi naenda kukubarikia. It's not that God could not have blessed him akiwa kwa baba yake. Lakini angembless akuwe na ng'ombe 800, baba yake akikuwa na ng'ombe 200. Baba yake angeanza wivu. Na ndio kwa maana aliambiwa asiondoke kule na mtu wa familia. Maana mtu wa familia ni representation ya familia. Kwa hivyo mahali popote utaenda ukibeba madhabahu, representation ya familia. So whatever you go with this Rutu, ataendelea kuperpetuate interests za familia yao. Ndio naona huyu mzee wakati aliondoka na ngamia 500, punda 500 na hata mang'ombe nyingi sana. The man was still rich. Na aliondoka mpaka na wafanyikazi wake wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipofika mahali, huyu kijana alisplit, akatengeneza wafanyikazi wake na akatengenezea mzee wafanyikazi wake. But remember, alitoka na umbrella ya baba ya huyu mzee. Lakini wakati alienda akatengeneza serikali yake. Na hiyo ndio unaona in ministry ama biashara, unakuta mlianza na mtu na biashara, lakini katika hiyo biashara kumbe alikuwa anatafuta platform mahali pa kukanyaga, anatengenezaga biashara nyingine yake. Miwe mnafikiria mnaenda pamoja, lakini hayuko pamoja na nyinyi, ako kwenye biashara nyingine yake. Only for you to come and discover already amejenga furati Mombasa, amejenga furati Kisumu, amejenga mahali fulani. Wakati sasa amesikia kuna mabawa ya kutoka, anaondoka na madharau na anakuambia mimi sitaki kazi yako. Those are territorial maneuvers and powers. When you are carrying somebody under your territory or in a territory that you are supposed also to get out of it, you don't have freedom, because the freedom is carried by the owner of the territory. Abraham aliondolewa kwa baba yake because alikuwa amekaa in the owner of the territory. Baba yake alikuwa anaitwa Tera. Kwa hivyo hakuna kitu angefanya kiexceed baba yake. Kumbuka baba yake alikuwa mtengenezaji wa sanamu. He was an idol worshipper. Therefore this baba alikuwa na more strength in terms of spiritual life than Abraham. Na hata kama Abraham angekuwa na anointing kubwa, bado angekontroliwa na spirit ya baba yake, because ako under the roof ya baba yake. Are you seeing me? Are you seeing what I'm saying? Until you get that roof that is covering you, you will never ascend to power, ascend to leadership, ascend to new positions, because you are still under the roof ya baba yako. Na utafika mahali alifika. Kama baba yako alifika na ng'ombe 6, hauwezi kuexceed 6. Ukifikisha 6, ng'ombe yako ikizaa ikuje ya 7, ng'ombe 3 zitakufa. Because the territory does not allow you to exceed what is given in the family as an altar. Because what is given in the family as an altar controls the family. Are you getting me? What is given in the family by God as an altar, where your father got into the limitation. Ukimwangalia kama ako bado kwa shamba ya baba yake, ana behave kama baba yake. Na hata kukufa atakufa kama baba yake. Maana ako kwenye territory ambayo ndio ilizalisha hiyo kifo. Kama baba yake alikufa kwa sababu ya ulevi, utakuta baba yako pia atakufa kwa sababu ya ulevi. Kama utakuta baba yake alikufa kwa sababu ya magonjwa, iwe ni TB, iwe ni kisukari, iwe ni pressure, hata baba yako atakufa kama baba yake, because ako chini ya territory ambayo inanena ugonjwa wa kansa, ambayo inanena ugonjwa wa TB, ambayo inanena ugonjwa wa kisukari, ambayo inanena ugonjwa fulani ama roho fulani iliyojawa na umaskini. You can only become free from what is happening in your family if you detach yourself. You cut the umbilical cord.
ujiondoe kabisa. That is why God told Abraham, ondoka uende mpaka ile nchi nitakupeleka, maana huko ndio nitaenda kurelease your own dimension. Alipotoka alibeba kijana Lutu ambaye alikuwa ameambiwa usiende na mtu wa familia. Mara nyingi tunakutanga wakati tunaenda kuvunja madhabahu ambayo inaguza familia, unaita dada yako atimwende mkavunje madhabahu. Hiyo madhabahu haitavunjika. Unaita ndugu yako todi tukavunje madhabahu, haitavunjika. You are supposed to break these altars alone. Do not involve them, because you might be involving your sister who is the carrier of the madhabahu, who is the protector of the madhabahu. Kuna mtu kwenu ambaye ni link ya ile madhabahu inakutawala, na yeye ndio custodian, yeye ndiye anashikilia, na most likely yeye ndio utaita mwende mkavunje madhabahu ile yeye anashikilia. Na ni udaona mlipanga mtaenda kuona mchungaji fulani tarehe fulani, all of a sudden within that week ya kwenda kuonana unasikia kumetokea vita kati yenu. Na unasikia wengine wanasema ni mhujesho dimwedete, mhujesho na devil worshipper, because you contacted the contact. Madhabahu haivujagwi na watu, inavujagwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Gideoni. Gideoni alikuwa ametengeneza 32,000 people, lakini Mungu akamwambia you shall win this battle as a man. God knew what he was telling him. He was saying this battle is not for the people, it is for you. Because he even didn't know what he was fighting. Yeye alikuwa anafikiria ni Wamidiani wanaenda kupigana. Hakuwa anajua ni baba yake. Na akipanga watu 32,000, baba yake ndiye alikuwa anamsaidia pesa ya kununua sukari ya uji ya watu wakunywe. Pesa ya kununua nini? Ya kununua chakula. Ni baba yake alikuwa anatoa. So the father knew this man is out to defeat me. So the father continued giving what to eat or what to give these people. Na hiyo ni madhabahu huyu baba alikuwa anatumia ya kuvuruga hiyo mkutano, ya kuvuruga hiyo jeshi, ya kuvuruga hiyo mipango. Whatever that is given itapatiano kusaidia hiyo kazi. Huyo dada yako mwenye ambaye ameshika madhabahu ndiye ameachiwa madhabahu ya kwenu. Akitoa pesa ndio mkuje mvuje. Ametoa pesa ya kuvuja madhabahu. Hii plan hiyo mko nayo. Ametoa sacrifice. Hiyo plan yote itaanguka. Because wataambiana ni turadhi kodhario. That is why God spoke to Gideon akamwambia you shall win this battle as a man. Alitaka kumuondoa, remove yourself from 32,000 and remove yourself from your father. Kisha akamuita kando, akamwambia kuja. Nenda usiku uende kwa zizi ya baba yako. Uchukue kuna ng'ombe 2 za nani? Za miaka 7. Na akamwambia usiende mchana, uende nini? Usiku. Gideon had brothers and sisters, and he was never instructed go and carry your sister, go and carry your brother. Aliambiwa nenda kwa wale ambao mnashirikiana na wao kule nje, uchukue watu 10, muende mkiwa watu 11. Lakini uingie kwa zizi ya baba yako, utoe ng'ombe 2 ziko hapo za miaka 7. Remember in Judges chapter number 6 verse 1 inasema, and the children of Israel did evil in the sight of God. And for 7 years they were rendered into a punishment of a judgment. 7 years suffering. And they were suffering forever. 7 years without relentless. Every night, every day, Midianites and the Amorites and the whatever, they came and attacked them. But remember when the time became, wakati ulifika wa kuondoka kwenye hiyo madhabahu, because God presents himself when you are to be liberated. You cannot make a decision that this is the time I want to get out of it. It is God who will present you into the liberation. It is God who will present you into coming out of that situation, because it is only God who knows what is the judgment you are going through. In chapter 1, once again the people of Israel sinned against the Lord. So he let the people of Midian rule them for 7 years. He let people. So maybe the disease that is in you was let by God. And here unaendelea kusema ishidwe na ni agent wa Mungu. God has his own private army, secret army that attacks you, secret army that controls you, secret army that destroys you from inside. And you can never defeat this secret army because you don't know how they operate. They are operated by God. So he once again the people of Israel sinned. It is out of sin. It is out of sin that they were let to be punished by the Midianite because of the sin. So because of the sin, maybe not your sin, ask yourself, which is this sin they committed? No, it's not documented anywhere.
The sin they committed, this one, is not documented anywhere in the Bible. But if you go deeper, you discover in the other chapters, Joash, the father of Gideon, did go and spoke to the Amalekites. And they agreed with the Amalekites. You are going to protect us. And we shall give you this something. They give him an ornament. An ornament, he took it to the altar. Because he was the elder of the church. He was the chief priest of the church. So the ornament that was given by the Amalekites to him, he took it to the church. And this which was given by the Amalekites to him was an idol. So he transported an idol of the god of Baal and brought it to the church. Like now, he was given this thing as a gift. He was not given as a god. He was given as a gift. That take this gift with you. Because we have agreed, you are going to protect us. Take this gift with you. Just enjoy life. Have fun. Then he took it because aliona imechorwa simba. Aliona imechorwa kakitu. Akaipeleka kwenye madhabahu ya kwao. Na akaiweka mahali. Sasa kutoka hapo, hiyo kitu ikageuka. Ikakuwa sanamu. Ikawaondoa kutoka kwa kuabudu Mungu. Ikampeleka kwa kuabudu sanamu ya Baal. It was a small thing. And that is why I normally tell you, before you bring anything to the church, iwekelewe hapa. So that if it was an altar that has been brought, tuivujie wapi? Hapa. Don't allow to take anything. Hata mtu akikupatia pesa as a gift, maybe your mother, your father, your grandfather, whatever your uncle, sanctify that money. Don't just take it. Don't mix that money with your money. Your mother can ruin you. Your father can destroy you. Your grandfather can destroy you. Look at what happened with Jacob and Esau. It is the mother who destroyed because of the love of one son. So once again the people of Israel sinned. What they sinned? It is only one person who sinned, not the people of Israel. But because he was the leader, the entire group sinned. The entire community sinned. Because he took that which was given to him by Amalekite, he took it to the altar. And from there, people started worshiping that thing. Because it was glorious. It was metametering. So they stopped worshiping God. And when this man picked this gift from this Amalekite, that very day, he gave what? A judgment. When God says, let the people rule over them for 7 years. When you hear God has given a number of years that you're going to suffer, that is what we call a judgment. A judgment is given by years that you are going to suffer. So he gave them 7 years of suffering. The very day he gave years of suffering, the 7 years of suffering, he also gave birth to 2 calves. That very day, the judgment was released. Are you getting me? That very day God gave a judgment. God will never give a judgment without a solution. He will give a judgment and give a solution because he gave 7 years. In these 7 years, he knows that you have to get out of this covenant, out of this problem. So he gave a solution. They grew with the solution. When the Midianites were coming, taking away their flocks, they were taking away their food, they were taking away, those 2 cows were never taken away. They grew with them. They walked alongside with both the enemies and with both the owners. These were never stolen. Others were being stolen, but this was never stolen. Why? Because it was presented by them, by God to them, and they walked with it all along. Are you seeing now? So what the solution for your life, it is existing. When it is God knows. That is why I tell you, never allow anybody to tell you that bring me a sacrifice of 100,000 nikuvujie madhabahu. That is a lie. It is only God knows when and how and what to be given. Only God has the secret. Only God gave them 2 cows to be walking alongside them, knowing that this is what will liberate them. They didn't know. They thought they are very lucky. These cows, yani walikuwa nasema hizi ng'ombe zinakulaga na hawa Midiani hawachukuagi. They will not touch that which is supposed to set you free. No demon, no powers of darkness can take it away from you. It will be forever for there. They will steal everything and that one will be left. Watakunyang'anya, utakoniwa pesa zote, lakini kuna zile za madhabahu zitabaki kwako. Utakoniwa mabusi, utakoniwa kila kitu, lakini ile ya kutoa kama dhabihu itabaki na wewe.
hakuna mahali itaenda, maana sio ya hiyo familia na sio yako, ni Mungu ameiweka. You are just a custodian of what will set you free. God can never give you a judgment and refuse to give you what will remove you from the judgment. So he gave them the judgment of 7 years, but also created 2 cows that will live with them for 7 years. So when Gideon was ready to be set free, when Gideon was ready to now liberate his people, he was sent, he was directed by God. So whatever you give is directed to you by God. Me as a priest, I will tell you, you need to give a sacrifice. From there, it is you to go and do the research and know what kind of a sacrifice am I supposed to give. I will give you a hint because God knows, he tells me, I will give you a hint, but I will not make you make the decision. I will not push you to the decision. I will just allow you to just pray to God, and God will tell you, take 2 eggs. Beba kijiko ya nyumba, beba sahani, beba shilingi 10,000, beba milioni 1. And you can never give out that which you don't have. Hauwezi kuenda. Dhabihu haitolewagwi. Wakati wa kutoa dhabihu na wakati wa kufunguliwa, hizo vitu zote zinakuaga ready. God anakuanga ameprepare hiyo siku, hiyo dhabihu ambao unafaa kutoa, na anakupatia ufunuo, anakuambia ni shilingi 10,000. Anakupatia ufunuo, anakuambia ni shilingi 1,000. Anakupatia ufunuo ni shilingi 500. Bwana sifiwe sana. Lazima akupatie ufunuo what you are supposed to give. I can give you a hint. Nikwambie umefungwa at the range of, walitoa 30,000. Sasa hiyo nimekupatia a hint. Sikujakupatia ile utatoa. I just give you a hint because ni usiteseke sana. But I will never tell you exactly what to give because I don't have that power. Then verse 2, let's go to verse 2. So the Midianites were stronger than Israel. The people of Israel hid from them in caves and other safe places. Remember, the children of Israel were stronger because they are children of God. Were stronger than the Midianites. But in this case, the Midianites became stronger. Because why? These people were sanctioned by God. And upige hawa watu. And the Midianite spirit ni mbaya. Maana the Midianite spirit, it is which when unadhokoma, when you are about to go and eat your money, a disease comes in your family. Something just crops up. Unasikia saa hiyo ndio shosho wenu amegogwa na ng'ombe na busi, ama amekanyagwa na kuku kwa jicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo hiyo wakati umepata tupesa twako tumeingia, umevuna mavuno mazuri, ndio unasikia kuna accident imepatikana kwenu. Siku hiyo ndio unafanya kazi vizuri. When you harvest, the day you harvest, wanakuja. Hiyo ndio spirit ya Midiani. A spirit ya Midiani inaletagwa na sin, the sins of your father. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a sin that emanates from your father. It is an iniquity. Hallelujah. When this man Joas took this altar, akapeleka kwa altar, alisababishia watu wote wakaanza kuteseka. Mtu mmoja, kiongozi mmoja hapa, anaweza kusababisha hii kanisa tuteseke. Mimi mwenyewe naweza kusababisha hii kanisa tuteseke. Tukaange tu hapa, tunakulana, tunamalizana, tunapigana, tunafanyana. Yeah, there is nothing that is happening because I have an altar hapa ambayo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So God called upon him, na akamuita you man of valor. Akamwambia, no, I'm not a man of valor. I'm least in my family and we are least in our clan. How dare you tell me we can fight these people? Akamuita, you man of valor. The heavens knows you differently. You look at yourself a weak person, but the heaven knows you are a man of valor. It is only that you are under iniquity. Iniquity is not sin. Iniquity ni zile dhambi zilifanywa na mababa zetu. Zile madhabahu zilinunuliwa na mababa zetu. Yani you are in this problem, you are in this challenge, not because you did it, but your father did it. But your mother did it. Your grandfather did it. You are suffering because of that suffering of 4th to 5th generation. So many people here might be here. You are here, but what you are going through, it is not you. You didn't do that. You didn't deserve even. But because there is a lineage in your family ambayo ilifanya jambo fulani, you are being suffering. Inaitangwa collateral damage. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu anaitwa Joas aliendelea kutengeneza jeshi 32,000, but he didn't know see 32,000 inahitajika ni yeye peke yake. That is why God came and told him, this battle you shall win as a man. You as a man, wewe peke yako. Maana sio hiyo unafikiria, sio hiyo wa Midiani, maana wa Midiani ni askari wangu. Wa Midiani hawakuwa askari wa shetani.
Na sasa hapo kama ni sisi wa Kristo tunarukaruka hapa tukisema nini? Shindwe katika jina la Yesu. Na kemea, unakemea nini ambayo imewekwa na Mungu? You cannot win. That is why you see so many of us are so desperate. Tumepatwa na changamoto nyingi sana ndani ya kanisa because we are fighting God inside the church. We are fighting the hand of God inside the church. Only what God is looking for us to change tabia zetu ndio atuondolee. Akamwambia, you shall win this battle as a man, not as a group, not as 32,000, not as a clan, not as a family member, but as a man. Meaning alitaka kumtoa ujiga. Hawa unaona sio shida, shida ni baba yako. So akamwambia, nenda kwa zizi ya baba yako, nenda uchukue nini? Ng'ombe wawili wa miaka 7. Nani aliwaweka huko? Ng'ombe zingine zote ziliibiwa, lakini za hiyo mzee hazikuibiwa. Hizo mbili hazikuibiwa. Kwa nini? God, wakati Mungu aliwaweka into the punishment, alizalisha ng'ombe ya kutoa hawa into the punishment. Aliwaambia 7 years of suffering. Alilea ng'ombe hii 7 years for release. So the problem and the challenge and the solution that you need is within you. It is not outside you. When ikifika ni mambo ya madhabahu, it is not outside you. It is within you. And that is why God will call you alone to do the job. You alone. Don't go call your sister, your brother, or your cousin, or involve your mother. Don't involve them. Use a lot of tricks. Tumia binu aina yoyote ile uhakikishe umeenda kwenu na ndugu zako zote wamekubaliana. That is what I did when I took Harrison Nganga kwetu. Mimi nilicheza karata na kila mtu wetu wa familia, all of them niliwachezea karata na nikawaonyesha wao ndio wanapanga. Lakini I was doing it alone. Nilikuwa nacheza na huyu, nacheza na akili ya huyu, nacheza na akili ya huyu, nacheza na akili ya huyu, nikacheza kwanza na akili ya mama yangu. Nikamleta hapa kwa Gurogai. Kutoka hapo nikamwambia, nikapigia simu Harrison masaa jioni. Dokegaidia mami haha. Akasalimia mama yangu. Kisha nilikuwa nimemwambia venye tabia mama yangu. Dogiokea ujerere. Mama akakubali. Akamwambia nito ukanego irado radehe. Nikamwambia sasa siku mzuri si kwenda kutembea kwake, tuende tutembea kanisani na tutaenda Wednesday. Bwana siku hiyo ndio anakuaga Archbishop. Sikutaka tuende tukapata Mr. Nganga, nilikuwa natafuta Archbishop because nilijua mama amebeba madhabahu lazima ifujike. Na huyu mama akienda atuache, atatuacha na shida. I could see it. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliona miaka mama imeenda amefika 110. Ni huyu hata ukitumia ujiga, si unajua mama anaenda huyu. Ni venye hujui ataenda lini, lakini unaona miaka imeenda kabisa. Mama yangu tukampeleka hapa kwa Harrison. Nilipomwenda nikamkalisha hapo, nikamwambia weka treni tondu ni aroka akigagirira andu mokori umwire oke mucia hoere ciana ciake. Mama yangu akaambia Harrison, no uke mucia hoere ciana ciakwa. Akakubali. Mama yangu nikamwambia sasa pigia watoto wako wote wakuje wapi? Mimi sikuwaita, ni mama ndiye aliwaita. Na mama ndio anapelekwa kichijio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama anapelekwa nani? Kichijio. Maana ningeitisha mimi wakianza kusema ni maundu mariko macio urenda guthondeka. Urenda guthondeka tuli arogi guko. Urenda guthondeka riu tukorogo na maundu macio. We nawe tutigithie ngoma ciaku. Hivyo ndivyo angeniambia na plani yangu haikifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilimtrap yeye aliambia Harrison, naye Harrison akakubali. Harrison akapatia tarehe 20 tukakwenda nyumbani. Harrison alikuja mpaka nyumbani. Alipokuja nyumbani nikaambia mama sasa, si unajua sasa nilikuwa nimemprepare. Si unajua sasa mlikuwa kwetu baba yangu ni wa bibibili. Nikakwambia mmekuwa mkipigana na ule mama sana na mauchawi na nini na nini. Sasa abia Harrison ile ilito imeweza kwa imefikwa hapa migi itolewe, maana nilijua tayari alikuwa anaficha ilito akituprotect. Alikuwa anaenda kwa mganga, anachukua hivi tu akitufanya nini? Maana huyo mama mwingine alikuwa anatoroka kabisa. Na yeye alikuwa anatafuta mganga wa kukava mshaba. Kwa sababu hawa mama ni wale wa zamani, hawakujua kanisa sana. Kanisa zimekuja juzi. Sasa mganga walikuwa nahusika. Sasa nikamwambia, Nganga akikuja, si umwambie zile vidito zikiwa hapa zote. Sikumwambia zake zote. Zingolewe, umwambie hivyo na mdomo yako. Akaniambia ukinegwa nitokwenda wago ini atutesire muno. Sasa mkemwesa wago ini atutesire muno, lakini mimi sikuwa na haja za wagoi, nilikuwa na haja na zake. Wakati kulimwagwa mafuta, Mungu akashuka. Wale walikuwa huko
wale watu walikuwa huko, simuliona Mungu aliteremuka. Maana huko kwetu ni anointed area. Maana zile vitu zote zilikuwa zimefichwa huko, zilingolewa, zilivujika, zikaaguka. Na hapo Harrison mpaka alikuwa anashindwa kuenda. Alikuwa anataka kuenda, anakaa chini. Alikuwa anataka kuenda, anakaa chini. Tulikaa mpaka karibu saa 3 usiku huko. Mpaka bibi anamvuruta na mwambia, "Neto diwe kitu ambayo haijaionekana." Kwa nini? Kuna ujanja nilitumia. Kuvunja madhabahu ni ujanja, si ujinga. Nyinyi mnakuaga mwa ujinga kabisa. Kwa sababu nakujaga na wahoji hapa ati dathiregera baba ito na yakatavunja madhabahu. Na thoguo no yekirite ithito kwanyu. You must find a way. Ukijua ni brother yako mchawi, find a way. Yeye mwenyewe akonfess, but fatumia barabara mrefu. Enda baka Mombasa, urudie ya Kitui, uzunguke hivi utokee Thika. Mkienda wapi? Thika. Badala ya kukata hapa muende Thika, nenda bali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akamwambia Gideoni, "You shall win this battle as who? As a man." Mungu akampatia hint. Keke ureciria. Ti Amidiani acio ureciria. Thoguo niwe muriaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuelewa. Mpaka tena Mungu akamrudia akamwambia, "Sasa nenda kwa zizi ya baba yako. Chukua kuna ng'ombe wawili. Si unawajua wale wa miaka 7? Enda uchukue." Akawachukua, akamwambia, "Sasa enda kwa madhabahu ya baba yako. Uchinje ng'ombe wa kwanza, ubomoe." Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha ukisha bomoa, unijengee madhabahu ingine. Mtu wako na hakiri hapo angejua, thina ni kiki kitu kiliko. Thina ni fafa. Haleluya. Hapo ndio angejua thina ni mama yako ama ni baba yako. Maana alimwambia uende ubomoe madhabahu ya baba yako. Si angeuliza Mungu, tunaenda kubomoa madhabahu ya baba yangu usiku kwa nini? Kwani amekukosea? Ina nomo za kamsa ziugiuliza swali. Kagai baba itu akoheteirie. Ndiathi gutharia kigongona giake niki? Mungu akamwambia uende usiku. Jamaa hakukalalia, alienda usiku akachukua ng'ombe, akachinja wa kwanza, akabomoa madhabahu akaagusha. Akarudi Mungu akamwambia nijengee madhabahu kwa utaratibu. Shika hiyo laini. Nijengee madhabahu kwa utaratibu wa kujenga madhabahu. Kwa hivyo madhabahu yako na utaratibu wake. Abraham alipokuwa kule mlimani, aliandaa madhabahu kwa utaratibu wa madhabahu. Madhabahu si ukuja hapa kwa sababu umepata ka 50,000. Sasa hiyo ndio nakuvuka apostle. Ndio kwekelia girira toe. Mujira madhabahu hapana. You have to ufanye kwa utaratibu. And God must speak to you. Ni nini unaenda kufuja? Akamwambia nenda kwa madhabahu ya baba yako. Uende uvuje. Uvuje nini? Ashera. Uvuje nini nyingine? Ashera poles. Alijenga kwa utaratibu wa madhabahu. Madhabahu haijengangwi just kwa sababu ni madhabahu, ina utaratibu. Wakati mtu anaitwa Solomon alijenga tembo, alijenga kwa measurement alizozipatiwa. Hakujenga kwa measurement ya mafudi waliosomea polytechnic. Alifanya madhabahu kwa taratibu. Kuna madhabahu ya baba yako ambayo inakukula. Kuna madhabahu ya mama yako ambayo inakukula. Kuna madhabahu ambayo shosho yako aliweka kwenye familia ambayo inakukula. Kuna guka yako madhabahu aliwacha ambayo inakukula. This is what is following you. This is what is catching up on you. Hiyo kifo unaona iko kwenu ni kwa sababu kuna lineage ya kifo, kuna plan ya kifo, kuna systematic systems za kazi. Hiyo ukosefu wa kazi inafanyika because kuna systematically kuna kitu kimepangwa kwenu that mkifikisha miaka 35 kuna ugonjwa unatokeaga. Ukifikisha miaka 35 kuna kitu kinatokeaga kibaya. Ukifikisha miaka 20 kuna kitu kilitokea. Kuna ukiangalia majina ya Wagoi yote kwa anti fulani, ango fulani, ule watu wanaitwa Agoi, walipata ugonjwa fulani wakiwa na miaka 21. Ama alipata miba akiwa na 19. Ukiatagulia mtu anaitwa Wagoi, huko Wagoi alipata miba na 19. So you find this is an altar that created itself because of the originator, na hakuicancel, bado inasimama. Kuna mtu anaweza kuwa ukifikisha kwenu 1 million bob, ukifikisha unakuta brother yako alifikisha 1 million akawajeka TB. Sister yako alifikisha pesa 1 million akawajeka sukari. Sister hiyo mwingine alifikisha 1 million akakufujika mguu. A chronic disease just crops up.
Na unakuta ni when all of us tulifika in 1 million, because we are not granted permission to go beyond 1 million. Hiyo ndio inaitwa madhabahu ya mababa. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why most of you are struggling, because are held back under the structures of your family. Akamwambia aende, verse 26. 26. Build a well constructed. Build a well, underline a well constructed altar to the Lord your God. A well constructed. An altar is not an altar until it is well constructed for God. It is not just constructed for anybody, for anything. It is a well constructed system that is meant for God. Not just anything. Nilikuja hapa tukogoge bao tutengeneze. You must consult. Wakati nilikuwa najenga hii, I consulted God. Unataka nijenge nini? Akanipatia picha na akanipatia kila kitu venye itakuwa, na nikaiproduce hivyo. This is an instruction. Akaniambia the first tier is God the Son, God the Holy Spirit, and the Father. So these are representation of holiness of God. Bwana Yesu asifiwe sana. I did it with instruction, and then after I did it, Mungu akaniambia toa sacrifice, na nikatoa sacrifice. Hakuna kitu nilifanya kwa hii nyumba bila kutolea sacrifice, because I did it instructively. Sikufanya kulingana na venye nilikuwa najua, ama venye najua venye madhabahu inatengenezwa. Hapana, I did it with instruction. Do this, nikafanya. Weka measurement hii, nikafanya. I had specific fundis to do the job. Hata hizi marangi unaona niliweka under instruction. This is what you will do, because rangi zina represent what? Rangi zina represent what? The angelic ministry. Every color has an angelic meaning. The white color inakuanga ya Gabriel, a messenger. The blue color inasimamia nini? Michael. Bwana Yesu asifiwe sana. The red color inasimamia Uriel, the wisdom. All these colors, they have a different meaning, and that is why they are all here. Bwana Yesu asifiwe sana. I did not do anything outside. Hata ile madhabahu tunaenda kupata, maana tunaenda kupata shamba kubwa na tutajenga madhabahu kubwa. Kuna venye Mungu amenipatia instruction na imeanza kuchorwa. So I'm waiting for that time to get that piece of land tuende tujengea Mungu nyumba kubwa. Build a well constructed altar after he has destroyed. Build a well. Hapo ndio tunaangukiaga mtihani. That you just do because ulivuja hii gini, unakuja tu unasema ndago ikilia mara na matano hao imagwa kama dhabahu. Wewe ni mjinga, wewe kodo. Wewe onakapa oge ikilia ishige siako momora. Siago aka, you need to be there. You need to be very careful. You need to know what you are building, because that is what will be driving you. Hallelujah. Ya kubomoa unaweza hata kutuma watu wakuja bomoe, lakini ya kujenga you must know, and you must not build kakitu hivyo tu. That is where you sweat. Unaweka sweat yako yote, because this is the car you are building to take you for their future. Hiyo ndio madhabahu sasa itaitanishwa na wewe. Sasa umetoka kwa madhabahu ya baba yako, umetoka kwa madhabahu ya mama yako, umetoka kwa madhabahu ya shosho. Sasa wewe jenga yako itakayodumu kama ya shosho. Ya shosho imedumu miaka 500, tengeneza ya miaka 1,000,000 kwa sababu ya watoto na kizazi chako. Are you getting me? Hiyo ya kujenga ndio muhimu kuliko ya kubomoa. Take the second bull and burn it whole as an offering, using the firewood, the symbol of Asherah you have cut down. Akasema baada ya kujenga, build a well constructed altar. After that, chukua the second bull, toa. Ukiitoa sasa ujenge madhabahu. Verse 27. 27 please. So Gideon took 10 of his servants, 10 of his, not of his brothers, not of his cousins, of his servant, the most trusted. Huyu hapa alichukua the most trusted, and did what the Lord had told him. Bwana Yesu asifiwe sana. And did what? What the Lord had told him. He was too afraid of his family. Now get the point there. He was too afraid of his family. And now Rhoda here is carrying me ati wanataka kuja na sister yake kuvuja madhabahu. The very family ambayo imemweka kwa hiyo shida.
This man was afraid because he knew if they can know, they will kill me. He was too afraid. So he never informed the family. He never informed the peers. He went with the people chosen to him by God. He was too afraid of his family and the people in town to do it by day. So he did it at night. Kuvuja madhabahu is a top secret. You don't even let your children know. Unafanya hivyo. You don't even let your boyfriend know or your husband know. You do it alone. It's a top-notch secret. Because that you are removing the king that has been ruling your family. It is a kingdom you are bringing down. It's an authority you are bringing down. This authority can, if they hear a hint from anybody in the family, they will report you. Na watakukuua. Wakijua ulikuwa nataka kuwatoa, watakuua. Before you do it, utakufa. Utakuta umeng'ang'adhera kwa kitanda. Watu wanauliza nikia hasha turarire ngima. Utwari ngima aranjira ambe ahuruke haha. Niĩ ngĩokĩra rũcinĩ ngorire mũndũ ang'ang'atharĩte. Gũcia akuire hau ũtukũ ũguo tũtinamenya akuire thaa cigana. Nĩkĩ? Nĩ kaũndũ karĩa ũrendaga gwĩka. They will hit you before and they will hit your children. They will hit your business. They will hit anything that you are doing. That is why I normally nikijua kama kosa kanafanyika hapa, sikagogagi mpaka nikajue to the end. I can work with it for 6 months. I can work with you. Nikijua wewe ni nani for 6 months until I know exactly ni nini nafaa kugoga. Siwezi kukugoga kaba mpaka nijue kiini cha huyu na wewe ni nani na mko na nani na huko na watu wangapi, umerecruit watu wangapi hapa. Ndio ninaweza kujua mtu fulani ni lesbian, wanafanyaga hiyo kitu na mimi nitatembea na nyinyi mkiwa ma lesbian pole pole, na hata nitakupatia kazi mingi ndio nikulete karibu sana, ndio nikunusie. Maana ukiwa bali nitashindwa kukunusia, ukiwa karibu nitakunusia, nitajua. Na wakati wa kukulipua nitakulipua kwa sababu ninajua kila target zote penye ziko. Najua point A, wewe ni wa point A, position yako, because they position themselves according to the positions of authority. So you must be able to understand the positions of authority in the family. Kama nyanya yako ni mchawi, usiende kungangana naye Agnes ati shosho ndada gukomiria ngoma, ngomena shosho yicho ne ngoma asha. Abomenya mashosho maiga na makonyi masista makeri makorogo na magogona makorogo hamwe kana ika. Mabrother makeri ni makorogo hamwe nake kana ika. Arutireko alitoa kwa nani? Alienda kununua ama alitoa kwa mama yake? Ama alizaliwa nayo kwa hapa meano, alizaliwa na bogo hapa kwa mkono. So you must be able to do a thorough search. Na watu unawapenda. Wakati umejua ukisense ni doda ndiye anakuaga shida kwako, mupende zaidi. Mupende na ujililisi kabisa. Only side uweke antena zako zikuwe mrefu, asikuwe lesbian. Nisisikie mko Mombasa. Ufute antena zinakuwa refu kabisa. Ukienda kuona kitu mysterious, unahepa, unagoga ama unahepa. But until don't hit until you exactly know the source ya shida uko nayo. Don't hit, don't touch them until you know the exactly hii kitu originate sangapi, ilianza na nani, ilianzia wapi, ni nini kilifanyika, ni maneno gani walinena. Hallelujah. Ni maneno gani walinena na imenenewa nini, na imenenewa yes, kuna busi ilichijwa, kwa hivyo kuna damu ilimwagika, kuna muratina ilimwagwa chini, kwa hivyo maguka waliitwa. Kama kuna muratina ilimwagwa chini, maguka waliitwa. Kwa hivyo maguka wako part and parcel ya nini? Ya hii kitu. Kwa hivyo ujue si haka kama mwanamke unaona, ona the bigger picture. Si guka, uone shosho, uone anko, uone maanti, uone watu wa neighbor, uone wale watu kama guka yako alikuwa mugaga, kuna watu walihudumia, walikuja kutoka Tanzania, kuna watu walihudumia kutoka Kisimu, kuna watu walihudumia kutoka Kakamega, kuna watu walihudumia kutoka Garissa. Kwa hivyo this is not an ordinary person, is a national. Na kama kuna mtu alitoka Amerika ni Mkikuyu, lakini alipanda ndege kutoka Amerika akakuja akahudumiwa na huyu mzee, ujue kigogona huyu mzee ni international. By virtue ya huyo alikuja kutoka Amerika, imekuwa international. So you will not involve kamutu groko kapasta kwenu ati kwa sababu kanafanyaga watu wanaaguka. Na nikapasta kakatodo kule Ishaweli, hakajawahi kutoka Ishaweli, ati kakuja katoa hii madhabahu, katakufia hapo. Lazima sasa uone huyu mtu, uaddress, ujue ni watu gani wanaendaga kwa huyu mtu. Ni guka dondia kule mtumia wa umete Amerika, kuna mama alikuwa ametoka US, kuna mama ametoka Australia, kuna muhidi fulani alikuja. Unajua this altar is international. Wale watu wamevisit ile altar ndio na qualify ikuwe nini. So ukiona imekuwa international, usiende kwa kama pastor Karoko.
mtakufa na yako kapasta katafinywa, hata kama kuna anointing, hata kama kanafanya hivi unaona mvua ina move inaenda badile gine, usika involve, mtakujwa na yako kama karatasi ya nylon nikichomeka. You get a person that has international capacity. Mtu ako na power ya madhabahu ya international, ndio anaweza kuvunja kitu international. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu, maana wengine hapa mmiende mmiakishiwa kado. Mwakilio msuma wa Michael, alage mwakilio msuma wa Gabrieli, alage mwakilio msuma wa Kena wake na mkio msifi wao wa Mikaelo, ukio msifi wa Mikaelo atene madhabahu yako hujira na nimukorire uturaga dadora ndari umaginya dadora kero gya kagitire gya kinyaginya ruai ni ikiraga hau athia githaka hau githira ndari githia ginya kioro ndari undu oy ati akuvujira madhabahu akwakiria kado uguthina andu ingi ha muthinite ni undu aguo utapata shida ambayo hujaiona, maana wamejua ulikuwa unataka kutuchokoza. Masoka makaria rais kama mundu kali uragithe ukaigwa kararo alire garaku akamuganga kau kana ga pastor kau aigwa karago thirwo ni ngari. Mulisikia yule kuna pastor mwingine pale Uganda, hapa mpaka ya Busia na Uganda, alienda pande wa Uganda, alikuwa ni Mkenya, akaenda pande ya Uganda kutoa hizo madhabahu, akaegesha gazi yake chini ya kivuli ya mti. Mnakumbuka hiyo story? Akaenda kutoa madhabahu, alienda akatoa, akanena na zikatoka, na akasema liena wede, na ile akili ikaenda. Kurudi kutoka, alipoingia tu kwa gari yake, ile mti akafinyiwa na gari yake hapo, yeye alilia na akaenda. Haudhubutu hata kidogo kungangana na madhabahu usioielewa. Na mlima wowote ambao haujui, wachana nao. Wakaeni kana wao. Kama ni wachawi, familia mzima ni ya wachawi, nyenyekea tu kana wao. Endelea kufanya utafiti pole ndio ujue kihumo hii madhabahu ilitoka wapi na iko kwa familia hii miaka gapi. Hapo ndio Mungu atakufunulia, akwambie peleka kitu fulani. Walitoa busi tu, walitoa busi 5. Tafuta hizo busi 5 in form of money. Unajua nyinyi mnasemanga ni ndikeruta body. Ndikeruta body. Si ndio tunasemanga wa Kristo? But can I shock you? Every sadaka you give here is a busi. Every sadaka you give is a busi. Tunatoa sadaka pesa kwa sababu hatuna busi. Hallelujah. Kila wakati unakuja hapa umewekelea pesa yako hapa, hiyo ni buri. Wewe wako ndo urutaga buri, menya ni urutaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni sweat yako. It is your sweat. It is your blood. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasikia ni kama wamebarikiwa? Ni wangapi wamejiangalia umeona umekuwa mjinga for a long time? Ndio tu mkono wako. Ulimone muigio koleto na ulimo muigio muno. Bwana Yesu asifiwe sana. This thing is a top notch secret. It is something that you operate like a mafia. Systematically. Unacheza game zako zote mpaka unahakikisha kwenu kumekuwa sawa. Since tulienda kwetu, mama yangu ndiye alikuwa ananiroga. Ile madhabahu ilikuwa ndani yake, ilikuwa inanizuia kupanda. Unanielewa? Ile madhabahu iko ndani ya baba yako. Baba yako anakuaga mrogi by virtue of being your father. By virtue of being your mother ni mchawi. Maana ile madhabahu mahali amefika hapa na wewe unataka kupanda hapo juu. Madhabahu inaanza kupigana na wewe. Na kwa sababu ni mama yako, huwezi kumshinda. Sasa umutumilie ujanja, umupeleke round mpaka yeye mwenyewe ndiye atakonfess. Nilipeleka mama yangu mpaka akanikonfess. Alakuire mundu mwega riu. Arathi ema tu iguru na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Angetuacha kwa kifungo. Bethel Clouds TV, empowering lives.